Sana wa Kenya, leo tumetembelewa na kijana ya Muguna mdogo. Wenye mnajua baba yake ananga akili, lakini yeye amesoma kidogo. Kabla sijaenda sana, karibu sana mwesemewa. Habari chenu watu changu. It's a color parties free stroke astrosticatic behavior that has thrown Kenyan people into imbroglio mode. Tunashahau na lisha serikali chetu imeanza sana sasa kuginene. Imewacha watu ukiwa na njaa mingi sana. Chacha imeenda huko Amerika kutembelea Tyler Perry. Matako cha Tyler. Oh, sawa. Sasa naomba Kenya yetu rais wetu arudi sasa, arudi tena, arudi na saidia sisi tunakufa na njaa. Kufa na njaa. Sasa sisi kama Wajaluo tutaangalia kama tutausha Kenya pande chingine. Sawa, mimi kama Mjaluo nitausha Nyasa zote. Sasa nitapatia kila mtu pesa chake, aende tafute ardhi huko binguni na Jupita huko. Sawa, asanteni sana watu changu. Wakumbuse jet yenye mtu alikuwa nayo. Ni 200 million. Hiyo ungeambia wana. Chacha, jet chake, ndege chake personal. Na kimbiaje? Sari moja imeenda na milioni 200. Sasa hiyo si kodi chetu. Yawa, watu changu. Naweza saidia sisi kenda chetu naungua. Madare pia kuna nyumba inatengenezwa. Sasa, Mr. Kimbi, Kiswahili inakuwa tatisho. Sawa.